Kwa seme ze chiko sori mina na wabitano wabia ligi nko ya FKF ni kubira kwa sori we anke sebiti wabuwa seke mokiyabo klabu kia marashuga kira aliga ni Shabana FC ya segeti kia Awendo. Maega yoko wa sumo timo kochi kisa to ni kubone klabu kia Shabana kwetra sumo igeli obo sami umolo pamzo. Batebro una wabia aliga nilibu ikiranu gentoge kubwa kwa seme lia kuchia konyora chipo intisa to aseke mina nekio gya ankyo. Ya kwanza nashukuru sana vijana wamekuwa najituma sana kwa mazoezi na niko sure sana tuko ready game yetu dhidi ya Mara. Changamoto ni hizi wiki tatu hatujacheza ama tumekuwa tunafanya mazoezi kumekuwa na jiraha, maana kwa wachezaji kama wanne wako kwa jiraha na daktari amekuwa na wa assess. But nimefurahi sana Masai amerudi, manake pia alikuwa ni mgonjwa. Alafu na pia Brian Ucheng pia amerudi kwa defense. Alafu na pia Raila alikuwa na knock na amerudi. But bado tunaangalia Matthew Tegisi, manake last 2 days aja train aliingia kwa shimo aka spray ile ankle yake na tunaangalia tunasess hiyo injury yake kama by Friday atakuwa iko sawa then tutakuwa naamua kama anacheza ama atakuwa anacheza. So ni ile sitaki kumharakisha manake Matthew tukijua yeye ndio top scorer wetu sasa hivi na kama tutakuwa tunamkosa then naweza sema itakuwa ni pigo kubwa sana kwetu manake ni yeye ndiye amekuwa anatufungia. Lakini pia hiyo nafasi yake kuna wachezaji wale watakuwa wanachukua hapo hivyo. Ni ile tu pia sitaki kumharakisha ili ajapona vizuri alafu nimchezeshe game ya Mara. Manake unajua tena Wednesday tuna game. So hizo ni vitu naangalia sana na wachezaji wanajiraha na wale wagonjwa. Kwa majina naitwa Brian Michira. Mimi ndo assistant captain. Tuko na captain wa tatu, mimi ndo wa tatu. So tumeanza ligi poa. Tulianza na point moja, tukaenda tena tukapata point moja yenye ni muhimu sana kwa venye tumeanza. So pia yeah, tume prepare fit hii wiki. So tunaenda tu kwa win. Ataka fans hawatakuwa wao tupea sana.